Mama Kiwa, na tukisalia katika taarifa ya tanzia ni kwamba watu wanne wamepoteza maisha katika ajali mbaya barabarani Jumamosi asubuhi baada ya lori kudaiwa kupoteza udhibiti. Mtazamaji, haya ni kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Charles Kases. Anaarifu kwa kina mwanahabari wetu Judy Cherono. Ajali hiyo ya saa 10 asubuhi iliondoa maisha ya watu wanne, akiwemo afisa wa polisi wa kike kutoka kituo kidogo cha polisi cha Kitutu Central. Gari imetoka juu, yenyewe ilikuwa na speed. Ile kitu ilitustua venye imeruka bumps. Kuruka bumps na hiyo speed ikalose control. Kwa mujibu wa mashahidi, lori hilo lilokuwa limebeba machungwa lilipoteza mwelekeo kwa dereva wake kushindwa kulithibiti na kuyagongana na magari mengine kadhaa nje ya klabu maarufu ya usiku aina ya Choma Choma Zone. Mwanamuziki Prince Inda alikuwa akiwatumbuiza Wakenya klabuni humo. Fans wetu pia na masecurity wetu wengine sahii wako hospitali tunashughulika. Watu wengine kadhaa walijeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kisii. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha maiti hospitalini humo. Judith Cherono, Mondi NTV, Kisumu.